sifuna. Aha, simama hapa na kuonyesha. Aha, aha. Kitale oye. Bana befwe mulembe. Mulembe nyume yeyo. Ese ni se sifuna mwana wenye kwa mabu ngoma semuma nyirebula hii. Mambo matatu peke yake. Baba amefanya mikutano hata haijafika 20, jamaa wameingia baridi. Wale maumau fake wameanza kupigia wazungu simu ati baba asisafiri kule nje. Tunawaambia mikutano bado, na ndio maandamano itaanza, watajiharia kwa nguo watu. Ama namna gani? Jambo la pili, bei ya maisha imetushinda baba. Unga inatulemea haswa sisi vijana wa Mulembe. Hii mwili vile mnaona ilikuwa kama ya huyu Enoch. Lakini angalia vile nakata weight bwana. Kwa sababu unga imetushinda, si ndio? Bei ya stima iko juu baba. Ha vijana hata kupiga pasi shati uende kufanya inter. Walinzi wetu. Nyume yeyo. Ese ni sisi ifuno mwana wenye kwa mabu ngoma semuma nyirebula hii. Mambo matatu peke yake. Baba amefanya mikutano hata haijafika 20, jamaa wameingia baridi. Wale maumau fake wameanza kupigia wazungu simu ati baba asisafiri kule nje. Tunawaambia mikutano bado, na ndio maandamano itaanza, watajiharia kwa nguo watu. Ama namna gani? Jambo la pili, bei ya maisha imetushinda baba. Unga inatulemea haswa sisi vijana wa Mulembe. Hii mwili vile mnaona ilikuwa kama ya huyu Enoch. Lakini angalia vile nakata weight bwana. Kwa sababu unga imetushinda, si ndio? Bei ya stima iko juu baba. Ha vijana hata kupiga pasi shati uende kufanya interview. Wewe fikiria shilingi 100 unauziwa token 3 peke yake. Unapiga pasi side moja, hiyo nyingine haiwezekani. Wakati huo huo wamepanga vibaraka vyao, watu walianguka kura hapa kina Chris Wamalwa. Ati wanaenda kupatiwa chief administrative secretaries, wanaenda kulipa bilioni 2 kila mwaka. Bilioni 2, tunaweza kuchukua mahasla milioni 2 hapa, tuwapatie kila mtu kazi, tumulipe 1000. 1000, lakini ni unga mfuko ine peke yake. Mnakubaliana na hii watu ama waende nyumbani? Sasa kijana wenu hapa anaitwa Caleb Amisi, amesema analeta nyinyi Nairobi, si ndio? Yeye atafikisha nyinyi Kangemi tu, alafu sifuna anachukua kutoka hapo twende mpaka State House. Asante sana watu wa Kitale, Mungu awabariki. Kitale! Kitale! Wale masenators wengine mnipatie ruhusa kidogo kwanza. Nani anataka kusikia sauti ya baba? Tumukaribishe baba apatiane resolution kwanza, alafu tuendelee. Karibu baba.